Ah, voy ya no. Ah, voy. Vaya tu voy en tu algo, voy a cabo. Ya la guillana, una semana me dan, y mucho la una semana gucha. Si yo hago algo. Como, y dos, y mucho, y mamá, nada, ni cámara, nada. Aquí no yo he quitado con como guillana, hasta ni guachiría. Habana, ¿verdad? Hago, un chavo, o ingine, hago, alikuja unajua sije atachukua ile mali tu hii besi na huyu hii mama anachelewesha mimi bwana inaweza fanya hii kitu chuli gani hawezi jua hapana wewe tu unafaa utulie hapo alikuja utulie hapa eh za hapo waonekana wacha nijaribu nimuone kama anaweza kupigia simu sijui kama alisema sangapi anakuja ilikuwa mimi ameniambia anakuja saa hii lakini sioni kitu anaongojea ni kitu gani. Sasa itabidi tumngoje kidogo. Lakini wacha nikae hapa kidogo. Tumngoje? Eh, itabidi. Si uachili hivyo. Wewe ni mjinga sana. Wewe unadanganya. Wewe unajua hii kesi itakuwa ngumu. Sasa mkubwa umeneka pingu pingu aniumize. Ngaa hapo chini. Wacha uzungua mimi bwana. Hii mtu yako inataka kuleta ujinga namna gani? Ngaa tulia hapo. Mimi wacha ni mimi namngoja tu. Lakini akichelewa kidogo, yao akikuja mimi sitakutetea na kuweka ndani. Tama ndani mkuu. Sasa utafanya na mama gani vijana? Uona kitu? Sina kitu. Nijua ni uona kitu niliwaachilia mimi alafu niende nijue venye napanga huko mbele. Sina kitu mkuu. Wacha tumwaje mama tuone kama ataguji. Kama aguji. Tutajua tu venye tutapanga hivi. Maneno hata kama ni ngumu. Tutaelewa tu venye tutafanya. Sasa. Najua tu vya nitagamu. Lakini unaona wale wakikuja? Yeah. Nataka ujivanya kwanza. Wewe unachua ujiziko wabuwa na utaharibu maneno. Lasi unajua tu. Utaharibu maneno na kule kwa mkubwa. Sasa itabiti wewe ugae hapa. Mimi siwati. Ugae hapa. Wacha hawa jamaa wakikuja. Shauri yako. Mimi unajua waliniuliza nimeweka stenje gani. Nikaambia hawa nimekupija ile stenje. Likuwa hapo karibu. Hii inaitwa Jivianga. Okay. Ya la police station hii kuna mungu hapa nimeambia hawa mungu huko sasa sijui hawa nicho hawa jamani wa baba kwa sasa hii mungu kwenye usi hii mtu wafana mzuri hii mtu mrefu wako kishiko sauri yako wako kishiko utajua kwenye utajitetea sasa hii mama alisema anakuja na ambiletea kitu ya niletea kitu ya kukula. Wana nafikiri mimi nakuweka hapa mimi yeye ndiye analipa mimi mshahara. Ah. Alipi mshahara bwana. Ah hapo. Akuje kwanza tujue mama naye na kwa kielele sana. Naleta maneno hapa ya ujinga anafikiria. Anafikiria ni kama atujige ni. Kwani kwa nini? Kwani ya kwani? Amande nimeweka huyu kijana hapa kidogo. Kwani kuna shida gani hapa? Na si huyo mtu tulikuwa tumeongea unaleta session. Sasa unajua mimi hapa nataka ubumbavu kwanza. Eh. Mimi sitaki ubumbavu. Hii kijana nimeweka hapa hii kesi ni yangu. Mimi nataka kuingililia aje maneno ya gongo. Hii kesi ni yako ama ya serikali. Kijana. Hii kijana mimi nilikamata. Na nyinyi mlikuwa mnasema ni kitu gani? Tulikuwa tumeelewana unaleta station. Sasa nashindwa huko. Nimemwona hapa nilikuwa naenda kunyonya kitu yangu hapa kitoko ndio nikuje. Wewe unaona vikija mimi nitakaa na hii bila kujua kitu yenyewe. Sasa hapa umemweka anafanya. Jana. Yonte. Jana. Yeah. Wewe mmeka hapa sana? Mmeka hapa sana. Kama mmengangana? Eh. Mmeka hapa tu sana. Na si ulikuwa una viatu? Viatu imetoka. Si mkubwa na ameniletea zake za nyumba. Ah. Bwana, mmefika hapo. Sasa mguvu wa mtu angetembea miguu gapu chini. Si mimi namsaidia yule jamaa vile stendi ni amesema shindani na tunga hiyo mguu. Hapana, ni kusaidia unasaidia. Yeye sayumba ni vile kama nini bwana. Hata hiyo mtu lakini hata kama ni sasa hebu muajirie kwanza. Fanya hivi. Unajua tumeachana na wewe kitambo na acha na wewe. Ulikuwa nadhani hata nikumleta mimi. Eh? Umeenda aje? Hii jana. Nimeleta ya hapa ni agahe kidogo.
Unajua ile ile mkubwa nilikuwa nataka kumwajia yuko huko, kwa hiyo yeye hayuko tena hiyo nini? Hapana, sisi mahali ulituacha huko ndio tumekuwa. Sasa mimi nashindwa wewe. Umemleta umemkalisha hapa alafu sasa kunaenda aje? Hii kijana huyu mkubwa, huyu mwingine amemwacha wapi? Amerewa ako patrol, ako patrol anakuja. Sasa fanye hivi. Huwa bado watu waje tuongee kidogo. Kuna mambo ya corruption, kuna siri. Na kuna corruption. Hapa tunataka tufanye kazi na ugue na agiza. Unapigia nani? Hapana, nilikuwa nataka kuona huyu bibi yangu kama amefungua. Sasa mambo ya bibi tena umeleta hapa. Wewe simama, simama. Wacha na hii jana wanga. Wewe mama. Simama. Wewe enda hivi. Anasema lakini. Simama straight my friend. Straight. Hivyo. Sasa unasema aje? Tumpeleke. Fanye hivi. Hai kijana, mimi wacha mimi gazi yangu. Wewe enda shughulika na ile gaiti nyingine. Wacha na hii gaiti mimi naleta. Afande, hii kazi ni ya government. Hapana, afande, unakopea vizuri. Mna hii tutafanya kazi. Ni nywele utanyolewa leo na wembe. Hii kazi. Huyu nyangu wachana naye hii kijana. Aje sasa. Nenda shughulika na hii mambo nyingine. Mimi kijana nitakuja police station. Niko rata yake hii. Huyu wewe leta. Hiyo muda yote unakaa na kunywa maziwa. Wani mtu anatembea unafikiria mimi ni gani? Mimi nakunywa maziwa wanza hapa bwana. Bwana wewe. Wewe hata kama tuko kazi au uko sawa. Wanini yavande tena huko sawa. Sisi tunangoja huko station wewe umekaa. Mimi maneno mnaenda huko mnaunganisha na hii huyu jamaa. Mnakuja kunisema ati mimi sifanye kazi. Unaona sasa? Unaingiza hadi mtu wanini? Wanini wewe unataka kuingilia? Hakuna mali napeleka hii kijana. Kijana kaa hapa. Mimi mwenyewe napigisha police station. Geuka. Kijana kaa hapo. Nguvu hata kama hii kazi tunafanya, sijui kitu gani mnaendeleza hapa. Hii kijana wachana na yeye. Wacha kwanza nipige hii simu. Nione kama vipi anaweza letea mimi maziwa kidogo hapa. Wewe. Ako wapi wendako? Huyu naye ni mteja ajui kitu. Nangu bwana watakuja. Lakini wanakuja. Sinilishiko saa sijui pale wako. Kijana utasema ukweli. Uliniambia wanakuja nione. Wewe unajua nakutetea na ujui. Unajua wewe nitakupiga kofi saa hii. Wewe hapana zumbua. Sasa unampiga saa hii na huko unapiga. Kaa chini. Kijana alikuwa anasema anaongojea kuna wale ni wanakuja. Kwani kitu gani naendelea hapo? Wewe kaa hapo chini. Acha hii wenzako wakikuja. Unajua vile nitafanya. Ile mbio zote ulikuwa nayo hapa ni umefika. Nguvu wajia mimi hii kijana. Mimi kazi ni yangu. Zile mbio zote ameenda hapa ndio umefika. Natwambia gari imeharibika. Jana gari iko huko. Fundi naunda na maliza. Kwani mimi ni fundi? Mimi hapana gari. Mimi hawezi leta mtu na ungetafuta njia ya kuleta huyu polisi. Gari inakucha ndio naongojea huyu fundi amalize. Alafu mimi imeka nikije nafanya pole bwana. Au na kwa mnapanga nini? Mnapanga kumaliza nani mwingine? Jana kuna kitu tumepanga. Tumwambia mkubwa kitu gani tumepanga hapo? Sasa tumwambia mkubwa. Na uchungu kijana vile naongea, hapa naongeleza ni kama unaongeleza mtoto mwenzako. Hao vijana wenzako hao. Mimi nakutokea bwana, wewe unaona ni kama nimepanga kuwa nani mwingine. Jana utafinywa. Hey. Nani kijana? Nimepanga kuwa nani mwingine? Kijana utasema mzuri. Wapi hao wenye ulisema wengine? Mimi nataka kuona hao wengine bwana. Wapi hiyo group yenu? Abande. Bwana hivi, kwa sababu hii saa naona itakuwa saa imeisha, lakini tutafanya nini? Hii kijana, chonte. Nibuwa muka hapa. Muka juu. Haraka. Ninataka ni uamuse. Nitaku uamuse na tege utamuka. Kama kibaru. Ende. Uwe, eleza mkubwa venye nasema. Hakuna kuenda. Anaenda wapi? Kaa hapo. Simama venye huko hivyo. We. Napanga nini hapa? Na wewe afuana. Hakuna kitu ndavangua. Avande wachana hii jana. Inavunga mzuri. Hii wengu naye isitegee. Hebu nione kama inalega. Unajua hii jana. Panga nini hapa? Kuna nini huko? Avande hii hapa. Kuna nini huko? Ila kwa huko na bunduki. Hii unafanyia nini? Anaenda kufukua. Eh? Yaani hapo. Jana hiyo bwana na kibu. Yule unafanyia nini? Yule ni kufungua stock. Hai kijana ndio hivyo kimo. Hivi kwa stock gani? Hivi mastaki. Hii kijana ni mwizi. Nilisema hii kijana ni mwizi. Kijana.
Hii wengine utatoa. Mimi nakwambia siwezi kufanya kazi ya ujinga. Utatoa wengine vile umesema. Kuachi. Hapana mgugu hii yesi ni yangu. Wewe naye unataka kuingilia kesi yangu namna gani? Enda ile ingine. Tembea na mimi. Ile watu ile ingine. Wachana. Iko wapi moshi? Mimi nakamata. Iko wapi? Mimi nakamata kijana. Kijana. Mgugu waje. Nasikia? Tena na wewe. Hawa sigari yao wagugu wakikuja. Huyo mwingine najua wako njiani anakuja. Lakini usizanye mchezo. Wana mchezo. Oba, oba, oba. Wana tena ninaviona chini. Oba, oba, oba. Iko wapi redio yako? Oba one control. Wana pia wana. Kaa chini kwanza. Oba. Sawa. Ni huyu. Oba one control, kwande. Oba. Sawa. Ana jingo. Yule risasi ya kichwa. Nakuwa sahi. Oba one control. Kose hapo mtamtajua wangu mimi yule jana hii lakini mimi, lakini mtu wangu wewe abande bana hii kesi yangu tuanze kubizana kose hapo mtajua ujui acha kwani niongee naingilia kesi yangu kwa nini hai wajana na kijana wewe namna hiyo sianaudia angekuja unajua mama mimi ameniita pesa mingi wewe ukifanya mchezo hii pesa nitoke bwana utajua ni kwa nini wewe unaniambia vende Merudi, merudi na mtajua ujui. Mama hii hii jana. Wewe? Hii jana ni right sana lakini over one control. Wapi afande? Mimi sitaki tuanze. Wapi afande? Nataka unielekee mjeshi wa timu yangu. Bwana gasi mimi ndio ninajua gasi. Mtajua mimi niko. Niko nimefanya nimepatana na hao majamaa hapa. Niko na hapa hii group ya kina Jonte wanajifanya wakora hapa leo watajua wajui my friend watajua wajui hawa wewe bwana ubize kijana zigonge kijana unatamia hiyo location ikuje hata mimi nilikuwa kwa ule mandefu nimemaliza naye na kuja hivi ni mtu ya probox sio mungu na huko sawa haraka kidogo harakisha kwande acha nikutumie location fanya ujinga huo naambia mungu sisi na mimi na wewe hapa Angikuliza wewe naambia hiyo ana sema ni gari hapo ni kwa mzigo. Anaenda kuuya mzigo na mmoja. Usikia wewe? Tangu mchezo. Ukianza mchezo hapa kijana. Hapo uvane ni mwage unga. Wewe kijana wewe ujui. Hiyo ni sasa ya kijana. Oba on control. Pata vizuri afande. Utaharakisha kidogo kwa sababu tuko hadi na huyu mwenzetu hapa. Dakika moja tu niko hapa. Nimekutumia location sasa hivi. Dakika moja tu niko hapa. Pigwa tu tambo hapa. Pigwa vita hapa. Fanya hapa. Haifai hata ukuwa na viatu. Wewe, toa hii viatu wana. Toa. Sa mkoko mkubwa wataka ndungwe miguu. Wewe sahi una haki, my friend. Wewe unajibu-jibu wa kinari na mnaga. Wewe unajua hii mkubwa sahi. Unamuti, unamtisha, kwa hivyo kuna vile mmekamba ongea. Wewe unakubea kukio vaya, wewe unajibanya hana. Wacha uchinga buwana. Nani huyu. Wewe unajibu-jibu wa kinari na mnaga. Ni aje? Hebu deal na watu hii mutu hii. Wande. Mna gani? Nimekuja huyu chamaa kwa hapa. Wande nilikuja unajua yule mkubwa nilikuwa nimemwachia pale. Amesema ndipata gasi mwingine ameenda. Sasa nikaona kitambo hiyo gari guwe wacha akaikaa hapo kidogo.
Unajua swali langu, ulisema unasema ako station. Ilikuwa nimekuambia huyu jamaa unilete pale kwa station. Abande angeja. Hapa ni station. Abana, abande hapa nilimweka tu nimeenda kunywa maziwa. Nimekunywa maziwa ndio. Sasa hapa ni wapi umeleta? Abande wapi mwingine ningeweka? Ningepeleka kwa mama yangu. Hapa ni station. Bana station, lakini mimi nimemweka mahali najua ndamvigisha. Kwanza unajua jana nilipiga hiyo station huyu jamaa kwa. Eh. Abande hii jana ilikuwa ni. Wewe ulikuwa kwa station? Kwa police station kweli? Huko wako nipeleka. Sijua nilipeleka hapa akanifungia mama. Nguvu sasa hii jana. Eh? Umelala hapa? Eh, sasa nilisha hapa. Hiyo group yako? Jana group yako. Jana sema mzuri. Umelala hapa? Wewe unakaa unataka kunini? Kuna mchezo unacheza? Kuna kitu mkubwa hii. Una vitu wanakula? Hakuna kitu mkubwa mimi nimefanya gani? Hiyo kitu unacheza. Eh? Na itapita utuambie. Hapana mkubwa, wewe acha mchezo bwana. Wewe na bila simu saa hii, tabiza simu. Hata wewe, bila simu deal na huyo. Tabiza simu, wewe acha mchezo mtamania mimi. Hiki jana mimi nakimbiza na kamata. Na huko nani huyu? Naye ni pombe. Pombe hii. Ni pombe inamaliza hapa. Eh. Wewe unatuchekea kwani mwanamke kaka? Eh? Kubwa umeua. Eh? Kubwa umeua. Nimeua nani? Hata naweza kuua. Eh, pia unaweza kufia hapa sasa hivi. Eh. Kwanza ni wewe umeua. Kubwa umeua. Wewe kwanza hata nifanye ndio ndio umeua. Sawa kweli. Kwanza sasa nimeua hapa. Hii ni kama ameenda hii. Hii ni kama ameenda. Hii ameenda. Mtu imeenda hii. Hiyo ataukulwa na huyu. Eh, ameua huyu. Unaweza kuua mafuta hivyo. Unaweza kuua mafuta. Bule hata hii mtu hapa. Leta hii mtu hapa. Eh? Kwa sababu amka. Amka utuambie ule. Hata waacha afisa. Amka. Eh? Nenda. Hii naye atakuja kuokotwa. Pole pole wewe kijana. Hata kuenda wapi? Utarokotwa. Nenda wapi? Utabeba. Utabeba hii mtu. Hii umeua. Nafaa ubebe. Umeua utakula ama utakula hii mtu. Ama uchinje ukule. Kula hii mtu. Unaona ameenda ya ukweli? Ananiambia nini? Ongea. Ameenda ya ukweli. Sasa hii ubebe. Kule sana kule sana kule mkubwa mimi niko na pingo angalia nitaua aje mimi niko na pingo kwanza umekuwa na hewa hapa ameenda kunywa maziwa hapa sio maziwa ndio kwa kwamba so wewe kumaanisha uko na watu wengi sana wanakusaidia si ndio ameniambia mimi nakunywa maziwa na akaniacha kwanza utatuambia mahali wapi na praha yako leo. Ni group ya tunabeka. Kama umfuate. Hii group ya tunabeka iko wapi? Utamfuata yeye. Umesikia? Beka wako wapi? So itabidi uongee mapema. Hmm? Siko hapa kucheza. Umesikia? Unapinga my friend. Au huko. Umesikia? Kula vitu ya kukora. Hii hata ananuka. Hata sijui ulioka lini. Mimi nikwambia tutakukamata. Hmm? Ulioka lini? Samu kubwa nilishikwa na ofisa mwenzenu na hata aje niache ndani kwao. Ndio umeua. Sasa hii ndio umeua. Eh? Unaisaje huo ofisa? Na ni kama mlikuwa na kina Praha yule mwingine akikufa, si ndio? Wako wapi hao wengine? Sijaona. Wewe ulituambia ako na meeting nani? Hata haikuwa. Eh? Na mkubwa suliana kwa wapata. Na tupepe ujinga aje ufala aje. Suliana na kwa wapata. Eh? Na kufinya? Utaongea? Ama nianza? Afshanga. Finywe? Ama nianza? Afshanga. Nianza? Afshanga. Eh? Finywe? Usiki. Koja, huyo ataongea. Usiki. Tatembelea vidole kijana. Usiki. Mkubwa unanumiza. Eh? Usiki. Tuendele. Utaongea? Tunaongea. Utaongea? Acha tuwapigie simu. Ongea. Eh? Acha tuwapigie simu. Acha aongee. Simu na ukweli anajua. Simu umetoa simu hapa. Sina simu mkuu. Ni kama mlikuwa mnaongea.
chukua hii simu ya huyu nyanya. Chukua hii simu ya huyu nyanya. Chana naye. Nani huyu? Chana na hiyo. Sasa, ndugu yangu. Kuja na hiyo simu. Mwekee kwa mfuko hapa huyu. Mwekee kwa mfuko huyu. Wewe. Mwekee kwa mfuko. Yo, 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 yo,